Halo. Halo, Wafula. Halo. Unanipata? Nakupata. Nini imetokea bwana Wafula? Hii ni patanisho, Wafula, hii ni patanisho. Nini ilitokea? Sasa nimekupata vizuri sana. Nini ilitokea ndugu yangu? Kwani Wafula nipati vizuri ama nini? Nakupata. Nimekuuliza nini ilitokea kati yako na mke wako? Mimi na mke wangu kuna nini, nilikuwa na kunywa pombe sana, sasa ilifanya tukakosana na yeye kidogo akaenda. Kuna kunywa pombe sana. Ulikuwa unakunywa pombe sana? Nilikuwa nakunywa pombe. Kwani uliacha? Siku hizi nilipunguza. Ulipunguza? Yeah. Ulikuwa unakunywa pombe aina gani? Kwa nakunywa tu hizi ma, tuseme hizi makalikali. Makalikali? Tuseme chang'aa. Ina spirit, wine and spirit hizi. Hizo na za? Wines and spirits. Ma spirits, eh? Mbona unacheka bwana mle? Kwa hivyo ulikunywa, umekunywa pombe kwa muda gani? Nimekunywa tangu hata ni niyo bibi yangu nilikuwa nakunywa, na lakini ilifika pahali nikazidi. Ulioa mke wako ulioa mke wako lini? Kwa 2014. Yeah. Kwa hivyo mmekaa na yeye miaka mitano? Miaka mitano. Okay, na mna watoto? Tuko na watoto wawili. Watoto wawili. Alienda nao watoto? Alienda nao. Okay, na siku ya kuondoka alikuambia amekuacha kwa sababu ya pombe ama aliondokaje? Alikuwa ananionya lakini mimi sikuwa nasikia. Kwa hivyo siku moja ukarudi nyumbani ukapata ameenda? Siku moja nilienda kazi, kurudi jioni napata hayuko. Hii ilifanyika lini? Ilikuwa mwaka huu mwezi wa pili tarehe 11. February 11th. Yeah. Kabla ya Valentine. Pole sana ndugu yangu, pole sana. Kwa hivyo ulikaukiwa hii Valentine's, eh? Hello. Kwani haunipati mali huko? Haunipati? Nakupata. Tafadhali isikuwe kwamba unafanya kitu yani job ingine hapo. Tafadhali nisikize ili tumalize patanisho vizuri, eh? Ndugu. Concentrate hapa, eh? Aya. Okay, kwa hivyo tangu aende umejaribu kumtafuta? Nimejaribu kumtafuta, alichukua nyumba hata akai mbali, anakaa karibu tu na bali naishi hapo hivyo hapa Nairobi tu, alichukua nyumba. Kwa hivyo wewe unamuona akipita akienda kazini? Siku namuona, hata anashuka kwa saloni bali nakaa hapo kwa hiyo plot. Kwa hivyo akishuka unamuona akishuka anaenda akienda kwake? Akienda kwake jioni. Mimi nikitoka kazi anakuwa hapa, akifunga kazi anaenda kwake. Na muongeleshani? Tunaongeleshana, lakini sasa nikimwambia mambo na kurudi anasema yeye bado nimpatie muda. Sasa mimi sijui ni muda gani. Yeah. Okay, una miaka mingapi? Niko na miaka 32. 32, na yeye? Yeye ako na 26. 26, eh? Haya, shikilia hapo kidogo, tutajaribu kumpigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh? Ndio. Haya, usikate simu tafadhali na usiweke radio juu, tulia kidogo tu. Tunampigia simu. Zaidi, niko kazini, siko kwa nyumba, niko kazini zaidi. Haya, kwa hivyo tafadhali usikate simu, eh? Sawa. Okay, shikilia kidogo tu tuone kama tutapata mke wako. Hello, Josephine. Ndio. Yeah. Habari asubuhi? Nzuri. Mimi naitwa Gidi. Eti? Mimi naitwa Gidi. Na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo? Sijui Radio Jambo. Josephine anasema ajui Radio Jambo na anacheka. Alafu akakata simu. Wafula. Uko kwa faka? Hello. Ondoka hapo jamani, ondoka. Kuna kelele, hatukupati vizuri. Sasa hapa nakupata na kusikia. Sasa wewe umeenda kwa machine. Na huku kwa patanisho jamani, na hiyo kelele yote tungekupatanisha namna gani? Hai, Wafula. Wewe. Hiyo ni posho mill.
Hiyo ni nini napiga? Ah, ni nini napiga kelele hivyo? Oh, ni grinder. Hey, karibu karibu tumalize masikio. Mke wako tumempigia. Na nimesikia ameshika, alafu akasema mimi sijui Radio Jambo, alafu akakata simu. Ni kama labda hataki kuongea ama siji nini. Sasa sijui ni kama hataki. Sasa unasemaje? Mimi nilikuwa nataka nimuombe msamaha, nisamee kama pale nilimkosea, nisamee, siwezi kurudia hayo makosa tena. Lakini kama nakata simu yetu itakuwaje? Sasa mimi nashindwa, juu nilikuwa naona pengine hapo ndio naweza, pengine nimuombe msamaha kupitia hapo kama anaweza nisamea. Hebu shikilia hapo nijaribu mara nyingine tena, Josephine. Hello. Josephine. Yes. Aki woye bwana ananikatia simu. Josephine. Yes. Wacha tu tuongee tu kidogo tu. Sawa. Sasa iko hivi, Kuna huyu jamaa ametutumia SMS anaitwa Wafula. Anasema mlikosana na angependa kukuomba msamaha. Alikukosea sana. Kwa sababu yeye anatuambia ilikuwa ni mambo ya TI. Mambo ya? Pombe. Niyo pombe. Anakunywa sana, Anakunywa sana, ansomeshi watoto. Hata watoto. Ajui watu anavaa nini, ajui anavaa nini na matusi. Ashughuliki mahitaji ya nyumbani, asomeshi watoto, alafu ana matusi pia. Hiyo ilikuchokesha? Alinichokesha. So mimi nafanya kazi ya salon. Sometimes nafulia watu. So nikifua, nikifanya vitu, nikifanya shughuli kwa nyumba, nikinua kitu, anasema mimi nimetoka kwa umalaya. Na wewe unang'ang'ana tu na maisha ili uweze ku shughulikia watoto wako. Na familia yako. Okay, na hii imefanyika kwa muda gani? Tangu tu nielekea kwake 2014. Tangu 2014. Kwa hivyo miaka mitano tangu muone, yani imekuwa tu ni shida ya pombe na matusi. Okay, kwa hivyo. Na sasa nasema ulitoka February 11. Yeah, no. Walioana. DC, yani nilitoka DC ya sasa. Okay. Bwana Wafula. Umesikia vile mke wako anazungumza? Umesikia yote vile amesema? Haya, ongea naye basi. Hello. Hello? Nini? Mambo? Boa. Mimi nilikuwa nasema kwa yale ambayo nilikufanyia na kuomba ukaweze kunisamea. Najua nilikukosea, lakini nakuomba msamaha, unisamehe, sitarudia makosa tena. Nilikwambia mimi nikusamehe kitambo. Nakaa kila siku mawazo kwa sababu yeye yuko mbali na mimi. Nitachange mind, acha tu nikae tu hivyo. Nimeamua nimebadilisha bana. Sasa kama Venye tu umeamua, venye umeanza hivyo, kama unatuma zini nyumbani ngapi, endelea kutuma ya next year hivyo. Nilipanga mpaka 2022. Sini hivyo tu mpaka siku utachange. Kwani nimeenda nyumbani mara ngapi? Ilikuwa mara ngapi ndio nikamasa kurudi, nikatoka kabisa. Lakini nilikuwa nasema ilikuwa raundi ya sita. Raundi ya ine siya ya sita. Ilo sita, raundi ya ine kuwako. Okay, poa, lakini kwa nasema mimi nakuomba msamaha kwa kunisamehe ile makosa. Mimi mwanadamu ndio hukosa, na mimi nimekaa chini, nimeona bana, nimekaa nimechoka maisha bila wewe, kujifanyia kazi ya nyumba nimechoka, na kuomba msamaha ili ukaweze kurudi, tukaendelee maisha yetu, tulee watoto, sitafanya makosa tena. Okay, ni sawa. Sijui kama umenisamea utarudi kuishi ama namna gani. Mimi maisha bila wewe wenyewe naona imekuwa ngumu. Utanipea muda, nilikwambia hivyo. Okay, Josephine. Yes. Kwa hivyo unasema kurudi unaweza rudi, lakini akupatie muda, Muda gani hivi? 2022. Hii 2022 jamani, kila mtu tu ni 2022. Kwa nini 20?
Kwa nini 2022 Josephine jamani? Kwa nini 2022? Ah, amenikosea sana. Najua nimemvumilia sana. So. Pia acha nivumilie sana. Kwa hivyo tuko 2019, tunaingia 2021, alafu 2020. Hiyo ni miaka mitatu tuseme. Kwa yani miaka miwili. Zimebaki. Okay. Haya, Bwana Wafula. Si utangoja 2022? 2022 mimi naona ni ngumu kidogo aki kama ingewezekana. Hello. Umerudi kwa grinder tena. Tafadhali songa mbali. Nimesema usisonge kwa grinder Bwana Wafula. Songa niko mbali. Ile niko kwa boda niko mbali kidogo. Hata nimefanya kujificha niko mbali kidogo. Endelea kusonga mbali kwa sababu grinder naleta kelele sana. Kwa hivyo sasa tumalize na namna gani? Kwa hivyo Josephine. Yes. Hawezi mpunguzia hata kidogo jamani kwa sababu vile anazungumza ni kama yuko tayari kubadilika ama ana regret makosa ambayo alikuwa anafanya pale mambo ya pombe. Bado sandi maybe ndiye ameanza jana hajabadilika mimi namjua. Kwa hivyo wewe utampatia utakuwa unamtazama uone kama ataweza kubadilika. Akibadilika mapema waweza kupunguza. Kwa hivyo utakuwa una nani hao anapiga kelele hapo nyuma jamani? Ni majirani. Majirani wanasikiza patanisho. Hebu waambie watulie, tunamaliza patanisho. Waambie watulie. Hello? Hello? Wewe kwa hivyo Bwana Wafula? Mke wako anasema hivi eh? Wewe endelea kujisimamia mambo yako pale. Na uweze kujirekebisha. Na yeye atakuwa anatazama akiona umebadilika. Basi uende tarudi mapema. Hiyo itakuwa sawa. Sawa nimesikia lakini mimi namaliza patanisho. Time imeenda ndugu yangu. Kwa hivyo umekubali ama hujakubali? Wewe ujirekebishe, akiona umerekebisha, umejirekebisha mapema, atarudi. Hiyo ni sawa? Sawa, nimesikia. Basi. Hebu ambia mke wako maneno ya mwisho matamu tukimaliza patanisho. Mimi nikienda kumwambia. Hello. Ndugu yangu, ongea na mke wako tafadhali. Hello, mama Jenny. Mimi nilikuwa nasema. Mimi bana nani kumisi na haki kila wao maisha yangu ninaona imekuwa ngumu. Wewe mimi nakuomba tu kwa heshima wewe urudi tukaweze kulea watoto wetu. Maisha imekuwa ngumu. Sasa hivi haki mimi mwenyewe ninaona pale nilikuwa nakukosea siwezi kukosea. Mimi nakupenda na sioni mwingine kama sio wewe. Hello? Mimi nakupenda na siwezi tafuta bibi mwingine kama sio wewe. Ni bibi yangu, tuzaa na watoto, tumekula shida wote na siwezi kuacha. Mimi bado nakupenda. Haya, Josephine. Hebu ambia mume wako maneno ya mwisho tukimalizia matamu. Yaani hao majirani wako wanasema huwezi sema maneno matamu. Wanasema hivyo. Mimi sina kumwambia. Hauna cha kumwambia. Mimi kumwambia tu aache kunisumbua, asikuje mali naishi akikuja kuleta vita. Asileta vita mali unaishi. Na nipe heshima na mimi nitampa heshima, alafu ndio nitaona nita change mind haraka, lakini akikuja kunichokoza mali naishi sita change mind. Kwa hivyo akupatie space yako na uta change mind eh? Lakini akikusumbua sumbua uenda uta change mind eh? Yeah. Wafula umesikia hiyo eh? Nimesikia. Mpatie space yake, atulie, wewe jirekebishe na uenda baadaye atakubali arudi mapema eh? Haya. Asanteni na muwe na siku njema. Na hebu ambia majirani waache kupiga kelele hapo nyuma. Wanasema wacha kupiga kelele. Unajua watu wa saloon wewe. Ni wa mama wa saloon. Ni watu wa saloon hao. Wako hapana, sijaenda job bado. Sijaenda job. Kwa hivyo uko nyumbani.
Eh. Hebu ambie watulie waache moshene na mambo mengi hapo. Asante sana. Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gates na unatizama Radio Jambo.